some Sudanese who are residents of Kwandomo area in Magarini, Kilifi County, were this morning shocked after a woman was found dead in her house. Neighbors say they found the door of the house the woman lives in open with her children crying. The woman is said to have been found with marks around the neck and is suspected to have been strangled. The deceased, a seller of the local brew known as Mnazi, has been living with her partner in the rented house since October of 2023. His whereabouts are unknown. Hiyo ni vibaya sana kwa sababu kama mmekosana na hamuelewani, afadhali mwambie arudi kwao. Ama ikishindikana wewe hamu mwachie nyumba kuliko kutoa maisha ya mtu. Siwezi jua kwa sababu mimi sikai hapa sana, lakini nimesikia tu hili jambo linakaja, lakini siwezi jua kama wamekaa hapa katika hizo nyumba za kodisha kwa muda gani. Nafikiri maswali ya uhusiano ni kwamba muelewane. Ukiamua nataka kuoa muelewane. Kama hamwezi elewana, basi ni afadhali umchukue mrudishe kwao kuliko kumtoa uhai. Hiyo ni makosa makubwa sana. Hata kwa wazee hawezi kubali hiyo maneno. Sasa hii hali inasikitisha watu wengi sana. Na hatujui tufanye nini kuanzia hapo. Lakini ni kwamba hii issue si issue nzuri yenye imetukia. Huyu bwana angeshikwa na akahojiwa vizuri ili aonekane kama alikuwa ana shida gani na huyu bibi yake.